Naona maisha inaendelea vizuri. Maisha tunangangana tu na hapa. Del Monte. Mungu wa mjengo atukiza na kunya Del Monte. Aliniletea jana siji aliangukia kazi. Kwa nini? Akiwacheni Mungu aitwe Mungu. Sasa kunya kidogo. Nionje kidogo, si ndio? Mm. Wewe tamu. Mtu wa mjengo. Si nilikuambia? Wewe ndio mwanaume. Hey. Ala kisa zingine ana kisirani wewe rafiki yako. Ah. Hata nilikuwa nataka nipike. Yes. Tukule. Hata mimi unajua naenda dandoa. Yeah. Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa? Mimi unajua mimi stories zingine ndio sipendangi. Nini inaendelea? Ndio hii ndio dandora. Hii ndio dandora. Hakuna siku naweza ingia kwa nyumba. Hapana, hebu nyamaza. Hii ndio dandora. Si tulitoka na wewe kwa hii nyumba ukasema ni dandora. Yaani mpaka ninakubaiya mpaka juice unapatia wanaume hapa. Si ni mgeni. Ni mgeni gani ndio si tulikuwa na yeye hapa? Si umeniambia unaenda dandora. Kwangu ndio dandora, nyuma yangu ndio dandora. Wewe ni binadamu mgani ya unanga aibu? Ama wewe ni mende fulani unakuanga na sura ya binadamu? Kila za kwa wenyewe, kila za kwa wenyewe. Eh? Hauna kwako? Nilikuwa nataka kupika jioni. Wewe upike nini wewe kila za nakuja kukula hapa? Eh? Wewe ukikula jana si uskip. Nini huyu ni bibi yako unakuja hapa na nini? Si wewe bibi. Wewe unajua nimefanya kazi gani ndio nipate hii nini na kufurahisha? Unapatia mweka yanya hata mimi hata sijaonja. Unakuja hapa ati umekaa chini. Simama kwa kitu yangu bwana. Simama kwa kitu yangu bwana. Hiyo rafiki yako mizi yainisaidii. Nini namwambia nini unapatia mpaka kitu nimekaa 8th floor kutafuta hii juice. Alafu unaniambia nini? Wewe umeshapanga unataka kumpikia. Mimi nikikuja hapa ati anakuja hapa. Nilikuwa napika food yetu yote. Mimi sipendi hiyo tabia ya binadamu ni mzuri mwenye anakuwa na aibu. Ukikula leo kesho unaona aibu usirudi. Ya kila saa kila si kila saa. Kwani mimi nilimleta Nairobi? Eh? Ananidanganya hapa mmekaa opposite sex hapa ni kama opposite hapa na hapa. Sijui hata nini mnaendeleza. Mimi sipendi hiyo ujinga. Ni rafiki yake yangu bata fikiri. Udiwa fikiri. Eh? Kila mtu na life yake. Kuja hapa anakaa hapa unampatia juice yangu yenyewe. Hata marafiki zako nisipikie. Wasiwapikie. Urafiki kae huko nje. Ni rafiki yako ama yangu? Ni yako. Wakae huko nje. Kila mtu each everybody for his life. Nisipendi hiyo ujinga. Anandanganya anaenda dandora kumbe kwangu ndio dandora amesapiga ameenda rounda ni kwangu. Dandora ni kwangu ni dandora phase 3. Anakuja kukula hapa. Nisipendi hiyo ujinga. Ukimuita kazi hataki kufanya. Nisipendi hiyo ujinga bwana. Nitafutia chakula. Ndio nilikuwa nataka kupika. Nilikuwa nataka kupika juu bado mnapiga story note hiyo. Unampatia mpaka juice kitu inaniuma juice yenye nimengangana. Nimeweka pesa nikufurahisha unamwekea kama nani? Sasa si ulishaniletea ilikuwa yangu. Mimi ndio unampatia kama ni yako si ni yako. Yako. Wewe si ni bibi yangu. Mgeni gani huyu mwenye anatembea kwa watu kama sijui nini? Hey, mimi hiyo binadamu hata panya sometimes upotea kwa nyumba ya wenyewe. Hey. Kila saa ya. Hey. Kisirani. Sio kisirani, mimi ni Nairobi bwana. Hey. Yo rafiki yake ikae bwana.